Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar ba'da muhimidi allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam zamuni katika imani kwenye muhadhara wetu wa leo kwenye kutaka kuzungumzia katika suala zima la ashru dhilhijja, lakini kabla ya bahthi na research tuliwafikiwa na Mola wetu kwenye kuifanya, litoshe tu ya kwanza na ya kwamba ashru min dhilhijja ni katika masiku katika mwezi miongoni wa miezi mitukufu, sababu Allah tabarak wa taala asema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahara fi kitabi Allah yawma khalaka samawati wal ardhi, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah tabarak wa taala ni 12, minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo 12 kuna minne mitukufu. Dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mola wetu atuambia idadi ya miezi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni 12 fi kitabillahi, katika lauhun mahfudh alivyojalia Allah tabaraka wa taala kwamba mwaka una miezi 12. Miongoni wa miezi hiyo 12 kuna minne ni tukufu. Hiyo ni dini ya sawasawa, na hiyo ni dini iliyonyoka. Musidhulumu nafsi zenu kwenye miezi hiyo. Sasa kudhulumu nafsi zetu kwa kule kwetu sisi, kwa mtu kutaka kuidhulumu nafsi yake au kwa mtu kutaka kumdhulumu mwendani wake, biritikadi maasi, kwa kufanya maasi, kwa sababu asili ya dhulma, kuna dhulma aina mbili. Kuna dhulmu linsani ghairahu, kuna na dhulmu linsani nafsahu. Dhulma ya mwanadamu kwenye kumdhulumu mwendani wake na mwenzake, kwa kumwaga damu yake, kwa kumpiga, kwa kumnyang'anya kilicho chake, wa hakadha and so on and so forth, na mengineyo. Na kisha vile vile kuna na dhulma ya mwanadamu kwenye kujidhulumu nafsi yake kwa kule kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wanazuoni watuambia man taraka salata faqad dhalama nafsahu, man shariba al-khamra faqad dhalama nafsahu, man zana faqad dhalama nafsahu, man manaa zakata faqad dhalama nafsahu, na kote na kwingineko kunapokwenda. Yoyote ambaye kwamba ataacha kuswali ameidhulumu nafsi yake.
Yoyote atakaye kunywa tembo ameidhulumu nafsi yake. Yoyote atakaye zini ameidhulumu nafsi yake. Yoyote atakaye kataa na kuzuia zaka ameidhulumu nafsi yake. Kwa hivyo kwa sampuli zote, kwa miezi yote, lakini kwa miezi minne mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu kwenye hiyo miezi nafsi zenu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakakubaini na kuonesha miezi minne hii ambao kwamba Allah akaitaja kwamba ndio mitukufu mno na zaidi kuliko mengine ni ipi? Tumesema inna zamana kad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ardh, kikazama zinadhuru na kuzunguka kwa sampuli yake ile ile iliyojaliwa na Mola wake tangu azali na tangu jadi Mola alipoumba mbingu na ardhi. Mtume asema asanatu mwaka 12 shahara, una miezi 12, minha miongoni hiyo 12 arbaatun hurum, kuna minne mitukufu. Mtume asema thalathun mutawaliyatun, mitatu imefuatana, dhulqadatin wa dhulhijjatin wal muharram. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa rajab mudha alladhi baina jumada wa sha'ban, na mwezi wa rajab hii mudha wanazoona sema ni kabila fulani kaumu fulani ya watu fulani walikuwa wakiwaadhimisha mno na sana na kuutukuza mwezi wa Rajab mpaka watu wakaufungamanisha na wao kwa kule kwao kufadhilisha mwezi wa Rajab. Kwa hivyo tukapata ya kwamba miezi minne ni katika miezi mitukufu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubaini. Na pia katika nyongeza ni kwamba kwa nini miezi ya mwisho mwisho imefuatana? Yani sasa hivi sisi tulivo tuko katika Dhulhijja, na sisi tutatoka kwenye Dhulqaada, na Dhulqaada wa Dhulhijja min ashhuril hurum, ni katika miezi ambao kwamba mitukufu. Kwa nini ufuatane namna hii kwa kumalizika mwaka? Kwa lipi? Baadhi ya wanazuoni wanasema ya kwamba kwa nini kufuatane miezi miwili kwa kule mwaka kumalizika, na kwa nini kufuatane miezi miwili katika miezi minne mitukufu? Wakasema ya kwamba ni kule innamal a'malu bil khawatim, mambo utizama mwisho, mambo hayatizamwi mwanzo. Mambo tizama mwisho siku zote, hayatizamwi mwanzo. Na ndivyo ilivyo. Angalia sisi sote tukubali, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah taingia peponi. Kweli halipingiki hilo, lakini pia kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Kwa hadithi ya kwanza ni mutlaq, iko wazi, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Na hadithi ya pili kuna qaid kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema akhiru kalami, mwisho wa maneno yake, na siku zote mambo tizama mwisho. Kwa sababu kuna watu wametenda mema na kuna watu walitenda mema na kuna watu watatenda mema, lakini mwisho wao utakuwa mbovu, waliyadhu billahi. Na kuna watu nao watatenda maovu na kuna watu nao watatenda mabaya, lakini mwisho wao utakuwa mwema. Kwa hivyo linalotizamwa ni mwisho, halitizamwi mwanzo.
Ingawa kwa dunia leo ukiingia msikitini kuswali, yote yale uliyokuwa ukiyafanya uyaache, usinisifanye tena. Kiingia msikitini kuswali vipindi vitano kwa wakati wake, mashallah, haikupiti swala tena kwa jamaa, haijifunga, usikose kufunga Alhamisi na Jumaa na Jumatatu uko ndani, walilahi alhamdu. Siku nyeupe ziko ndani ama uko ndani kwenye kwako kufunga, na kila litakalotokea katika mambo ya kheri uko mstari wa mbele kwenye kufanya. Hata ukipita mahali ukiambia jamaa, msifanye hivyo, mufanyavo sivyo, utasikia mtu atakwambia, watuambia nini? Na wewe jana sulikuwa hivi. Lakini hatutizami ya jana, twatizama ya leo, na twatizama ni vipi mwanadamu atakavyotoka katika huli mwangu. Lakini liko tatizo, ajifanya leo hati yankuwa hivi, si yule tulikuwa naye kifanya hivi. Lakini mambo hayatizamwi namna yalivyokuwa, mambo hutizamwa yalivyo na namna yatakavyomalizika. Lau ungekuwa mambo hutizamwa kwa yalivyokuwa, sisi ingekuwa hata kina Umar bin Khattab radhiallahu anhum, ingekuwa sisi hata wakitajwa hatusemi radhiallahu anhum, kwa sababu kuna mingi makubwa walioyafanya kutuliko hata sisi. Umar radhiallahu anhum alikuwa na Mungu wake watende. Siku hiyo walipolewa na njaa, na kila kitafuta chakula hana chakula, chakula hana chakula cha kutia mdomoni, njaa ilipomlemea, Umar bin Khattab alianza kumla Mungu, alianza kuambua pua, kaambua na sikio, mpaka kamaliza Mungu, Mungu aliyokuwa ametengezwa kwa tende. Mungu watende, kwenye mwanadamu kuwa na Mungu watende, ina maana hiyo ni shirki. Lakini alipoingia katika Uislamu yote yakafutika, kwa sababu al-Islamu yahdimu ma kablahu ma kana kablahu, Uislamu hufuta kile ambacho kwamba kilikuwa kabla yake. Leo mtu akisimama yeye si Muislamu, yeye ni mushrik, akirudi kwa Mola wa haki na akiingia katika Uislamu, basi Uislamu huvunja na kusafisha yale aliyokuwa nayo kabla ya Uislamu. Lakini ni kwamba kwa miezi hii ya kwenye kufunga mwaka na kwenye miezi minne mitukufu miwili kufuatana, ni kule wanazuoni kusema innamal a'malu bil khawatim, mambo tizamwa mwisho, mambo hayatizamwa mwanzo. Sasa katika miezi minne mitukufu tumepata ya kwamba kuna Dhulhijja, na Dhulhijja ni huu mwezi ambao kwamba tuko nao. Sasa tusikie wanazuoni watuambia nini ili tufike tunapopataka kulingana na mhawara wetu. Qala Sheikhul Islam rahimahullah Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, inna Allah, hakika ya Allah, yuksimu bihi min makhlukatihi, Allah huapia chochote katika viumbe vyake. Liannaha, kwa sababu hivyo viumbe vyake Allah tabarak wa taala, ayatihi, ni alama zake, ayatihi ni ibra, ayatihi miujiza, ayatihi isharatun, ayatihi imaratun, zote hizo huingia kwenye ayatihi. Angalia, hata kwa kusema ya kwamba liannaha ayatihi, ni kwamba kule vitu alivyoviumba Allah tabarak wa taala ni ibra kwetu sisi, kwenye sisi kuzingatia. Angalia neno aya likija kwa maana ya ibra, angalia Mwenyezi Mungu asema, falyawma nunajika libadanika litakuna liman khalfaka aya, leo wewe Firauni tutaunyanyua mwili wako ili watakaokuja baada yako wewe wawe na mazingatio kuhusu wewe. Sasa alikuwa akijidai yeye ni Mungu,
si alikuwa yeye kasimama kwa kujifanya ya kwamba yeye ndio Rabbu samawati wal ardhi? Si huyu huyu ndio alidai na kunakishi na kukusema ma lakum min ilahin ghairi, hamuna nyinyi mola anayepaswa kuabudiwa kwake isipokuwa mimi? Si huyu huyu ndio aliyosema ana rabbukumul aala, mimi ndiye mola wenu mlezi niliye juu? Yote hayo alijidai nayo, lakini siku alipodidimizwa kwenye bahari, Allah alimtoa jasadan bila rohi. Allah alimtoa kiwiliwili pasina kuwa na roho baada ya kuwasha kufa. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya Banu Israeli walidhani ya kwamba hajakufa. Lakini Mola wa haki kataka kuonesha aliyokuwa amejidai uola na uungu, hana uola, hana uungu. Leo tuwaonesha ili ipate kuwa mazingatio kwa hawa ambao kwamba walioko nyuma, ama kwa hawa ambao kwamba watakaokuja, watu wakamuona hana cha uola, hana cha uungu, kafa, mambo yake yamekwisha, katuchezea siku nyingi. Ni Allah tabarak wa taala kataka kuonesha. Na lingine kuonesha kwamba ni miujiza ni kule Allah tabarak wa taala kusema waja'alna ibna maryama wa ummahu aya, na sisi tulijalia mwana wa Maryamu na mamake kwamba ni miujiza kwa watu. Kusudio lake ni Nabii Allah Isa pamoja na mamake Maryam. Kwa hiyo tumepata ya kwamba Allah tabaraka wa taala huwapa kutokamana na viumbe vyake alivyoviumba, kwa sababu ni mazingatio wa makhlukatihi na viumbe vyake vile vile. Fahiya dalilu, basi kule Allah tabaraka wa taala huwapa kwa vitu alivyoviumba ni dalilu na ala rububiyatihi, ni kuonyesha dalili juu ya ulezi wake Allah tabaraka wa taala, wa uluhiyatihi na uwala wake Allah tabarak wa taala, wa rahmatihi na rahma zake Allah tabarak wa taala, wa hikmatihi na hikma zake Allah tabarak wa taala, wa uzmatihi na ukubwa wake, wa izzatihi na utukufu wake na nguvu zake Allah tabarak wa taala. Fahuwa subhanahu, hakika yake yeye Allah anatakasika litukuka. Yubsimu biha, hukiambia chochote anavyoambia vyovyote anavyovitaka. Lianna iqsamahu biha, kule Allah tabaraka wa taala kuviapia alivyoviumba, ta'dhimun lahu subhanahu, ni kuviadhimisha vile vitu aliyotakasika alitukuka. Wa nahnu, lakini sisi makhluquna tulioumbwa Allah tabaraka wa taala, laysa lana, hatuna sisi an nuqsima biha, hatuwezi kuviapia vitu alivyoviumba Allah tabaraka wa taala binafsi, tena kwa kupitia kwa dalili zilizo wazi za kisheria, walijimani na mkusanyiko wa wanazuoni. Hatuwezi sisi kuwabana vitu. Huwezi kusimama ukasema ya kwamba walikaba na hapa kwa alikaba. Huwezi kusimama ukasema waturi, kwamba kiapo chako ukakiapia kwa kupitia turi. Huwezi wewe kuapa kwa hilo na lingine lolote, hawezi mwanadamu. Sisi tulioumbwa kwenye kuviapia vitu, lakini Mola wetu huweza kuapa kwa kupitia vitu alivyoviumba. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Qurtubi asema lillahi, ni kwa Allah tabaraka wa taala, ayaksima bimashani makhlukatihi, kuwapa na chochote alicho katika viumbe vyake, min hayawani, kutokamana na wanyama, wa jamadi, jamadi ni vitu ambavyo kwamba vina roho, wa inna miyola, na hata kama haijulikani, wajhi lhikma, njia ya hikma yake ni gani fi dhalika, katika hilo. Yani Allah tabaraka wa taala huweza kuwapa kwa wanyama, Allah tabaraka wa taala huweza kuwapa kwa kupitia vitu ambavyo kwamba hata vina roho. Hadha hili min fi'lillahi, ni katika kitendo cha Allah tabaraka wa taala. Allahu Allah la yus'alu amma yaf'al, haulizwi anachokifanya, wala
neno kwake yeye Allah tabarak wa taala ayaksima subhanahu aape aliyotakasika aliyotukuka bimashaa min khalqihi kwa chochote anachokitaka katika viumbe vyake wa huwa sa'ilo na yeye ndiye mwenye kuuliza ghairu mas'ul si mwenye kuulizwa wa hakimu na hakimu ghairu mahkuman alayhi sio wa kuhukumiwa sisi hatuwezi kumuuliza mwala wetu lolote analolifanya lakini yeye ana haki na ana uwezo wa kutuuliza kile tunachokifanya la yusalu amma yafal wa hum yusalun haulizi Allah tabarak wa taala kile anachokifanya lakini sisi wenye kuulizwa mwangalieni Allah kwa hikma yake na mambo yake kufanya mambo mpaka mwanadamu kataka kushangaa kweli nyinyi mnao taarifa na mkichunguza sana kwenye ulimwengu kuna watu wana utajiri na wana uwezo wa kumiliki mamilioni ya mapesa na ukimwangalia wasema hata kufana na kwa tajiri ama wakataka kusanya kwamba hata si hali wake ule jamaa lakini Mungu akitaka kukupa Mungu hukupa na uwezo ukawa wewe ni hali wake ndio kwenye kutafuta lakini ikawa hakuna unalipata lakini utaona mtu hataki kufanya kazi meketi tu hana hata hamu ya mambo siku hiyo jamaa mtu kuwa twende bichi tukapiga mayoga na zoezi kenda bichi kaketi kwenye gogo akiimu kupambana na mtu kumwambia kwamba mbona wewe umuka habari mwajua habari ha? Hamujua habari hakuna tamu moja hapa jua habari habari ni ha? Wajua mabia nyangumi hivi na maana ya kwamba tukimpasua nyangumi tutapata mabia haya ama tutaipata habari tayeb habari mabia nyangumi ndiyo kwamba ni choo chake nyangumi lakini kwa thamani ajabu mno hasa uweza kukapambana na wale wataalamu wajuao habari akakwambia mbona unataka habari ukamaka wewe habari habari nini kawata wewe kama ambavyo kwamba tuko kwenye darasa lakini hatujui habari nini umeona faida kuja darasani hivi si ajabu kesho watu wakarauka kwenda bichi kutaka kutafuta habari baada ya kujua thamani yake na baada ya kujua kwamba habari ni nini lakini ni kwamba mtu akakwambia kwamba habari ulikuwa umeketi wapi ukarudi mbio ukaenda ukaiokota ukaenda ukauza huo utajiri tayari lakini kuna watu huenda mabichi kutafuta habari na wasipate habari ukaenda tu wewe siku moja na Mungu akakupa habari ukawa milionea ukawa tajiri tayari hatuwezi sisi kumuuliza Mola wetu kwa nini umempa hatuwezi kwa mambo kwa hikma yake na mambo kuyapanga mwenyewe atakavyo. Kwa hivyo Allah tabarak wa taala ana uwezo kwenye kuwapa na chochote anachokitaka. Allah uweza kuwapa kwenye kuwapia jabalun. Jabali Mwenyezi Mungu kwa kusema waturi sinin. Sin na jabali la baraka. Iko tafsiri ya sana hiyo. Allah tabarak wa taala kuweza kuwapa kwa kuwapia kwake na batati ardhia mimea iliyoko ardhi mfano atinu wa zaitun na kwenye Qur'ani kapia Allah tabarak wa taala kwa tini na zaituni kisha hayawanati barria kule Allah tabarak wa taala kuwapa na wanyama wa nchi kavu
Mfano wake al-aliyatu, maana yake al-khailu, farasi. Ameapa Allah tabaraka wa taala kwa kupitia farasi. Kisha al-malaika, Mola wetu ameapa kwa kuwapia malaika kwa kusema as-safatu, maana yake ni kwamba aliapa kwa malaika. Wa ma ila dhalika, na mengine yanayopelekea min mustalzimati alkitaba, kwa mambo ambayo kwamba hulazimu kwenye kuandika. Kal kalam, kama kalamu, Allah tabaraka wa taala ameapa kwa kuwapia kalamu. Kisha pia isitoshe, awqatin mukhtalifa, nyakati tofauti tofauti. Allah ameapa kwa nyakati tofauti tofauti. Allah ameapa kwa yaum alqiyama, kwa siku ya kiyama. Allah ameapa kwa shafaq. Ashafaq, wanazuoni wanasema ni miale mekundu inaotoka jioni wakati wa jua laanza kupinduka. Ukiangalia wakati wa sehemu ya magharibi, utaona kuna kama miale mekundu mekundu na kuna kama wekundu wekundu. Allah ameapa kwa vile. Allah tabaraka wa taala ameapa kwa al-lailu. Allah tabaraka wa taala ameapa kwa an-naharu, ameapa kwa usiku, ameapa kwa mchana. Allah tabaraka wa taala ameapa kwa adh-dhuha. Allah tabaraka wa taala ameapa kwa alasiri. Allah tabaraka wa taala ameapa mpaka kwa alfajiri. Lakini haya ni yake, sisi hatuna uwezo na haya. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man halafa li ghairi llahi, yoyote mwenye kuapa kwa siku Allah tabaraka wa taala, faqad kafara au ashraka, mtu huyo amekufuru au mtu huyo amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Tuseme wallahi wa billahi wa tallahi, au tuwape na kitu tukinasibishe kwa Allah tabaraka wa taala. Mfano wake tuweza tukasema wa rabbul kaaba, na hapa kwa Mola mlezi wa Al-Kaaba ni Allah tabaraka wa taala. Angalia Aisha radhiallahu anha kwenye muamala wake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwelewa sana mke wake. At-taamulu ma'a zawja ni kitu muhimu sana, mtu kuamiliana na mke wake au mtu kuamiliana na mume wake, ni vitu hivi vastahiki vifahamike sana kwenye mtu kutaka kuvijua. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtambua sana mke wake Aisha. Siku hiyo akamwambia, inni la'arifu ghadabaki wa ridhaki, mimi najua mke wangu, hasira zako na furaha zako. Aisha akamwambia, kaifa dhaka ya Rasulullah, wajuaje haya nabii? Wanambia kwamba wajua haya nabii wajuaje? Akamwambia, in kunti radhiya qulti wa rabbi Muhammad, wa in kunti sakita qulti wa rabbi Ibrahim. Sikia maneno, amwambia mke wake, ikiwa una furaha na mimi na ikiwa una raha nami, hata ukiapa usema wa rabbi Muhammad, na hapa kwa Mola mlezi wa Muhammad. Lakini ukinikasirikia hata kwenye kuapa kwako usema wa rabbi Ibrahim, na Mola mlezi wa Ibrahim, nishakujua hasira zako na furaha yako. Furaha yako hata kwenye kuapa unasilisha jina langu na Mola wangu, lakini kikasirika nani, unasilisha Mola wangu na Ibrahim. Aisha akamwambia, la uhajiru illa smak ya Rasulullah, lakini siguni isipokuwa jina langu tu, mahaba yangu kwa kwa yako vile vile. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akafahamu, na mahali shahid ambao kwamba tunataka kutolea ushahidi ni kule kuapa kwa kunasibisha na kitu kwa kusema wa rabbi Muhammad wa rabbi Ibrahim, kusihi kiapo hicho. Lakini huwezi kusema wa Muhammad
wa Ibrahim, ikawa kiapo umekitoa siku, kwa sababu man halafa bi ghairi llahi, yoyote mwenye kuapa kwa sababu ya Allah tabarak wa taala, faqad kafara au ashraka, mtu huyo amekufuru au amefanya shirki. Waqala ibn Mas'ud, ibn Mas'ud anasema li an ahlifa billahi kadhiba, mimi kuapa kwenye kuapa kwa ajili ya Mungu kwa uongo, ahabu ilayya, hupendeza kwangu mimi mno na zaidi, min an ahlifa bi ghairihi swadiqa, kuliko kuapa kwa sifa ya Allah tabarak wa taala kiukweli. Umeelewa nini hapo? Asema mimi kuapa kwa ajili ya Mungu kwa uongo ni mepesi kwangu mimi na napendeza kwangu mimi kuliko mimi kuapa kiukweli kwa sifa ya Allah tabarak wa taala. Ina maana kwa pande zote mbili, hayapendi yote mawili. Lakini ni kwamba hapo radhi kuapa kwa sifa ya Mwenyezi Mungu hata kama jambo kwa kweli hako radhi nalo. Kwa nini? Kuonesha uzito wa jambo kama hili. Sasa twafika na twapata picha ya kwamba kweli Mola wetu huapa na chochote anachokitaka. Sasa Mola wetu kaapa kwenye kina cha maudhui na muhawara wetu wa leo kwa kusema walfajr, na hapa kwa alfajiri, walayali na ashri, na masiku kumi. Sasa nifuate vizuri ili upate mawili matatu na udondozi niliodondoa kwa wanazuoni kwenye tafsiri walizozitoa kwa kusema walfajiri, na hapa kwa alfajiri, walayali na ashri, na masiku kumi. Wa aqsama Allahu bil fajri, Mwenyezi Mungu kaapa kwa alfajiri, li annahu, kwa sababu hiyo alfajiri, ibtida'an nahari, ndio mwanzo wa mchana. Wa aqsama bihi, na Allah tabarak wa taala ameapa kwa alfajiri, li annahu, kwa sababu la yaqdiru ala al-ityani bi hadha al-fajr illa Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ameapa kwa alfajiri kwa sababu hakuna mwenye kuleta alfajiri isipokuwa Allah tabarak wa taala, kama qala Allah taala fi surati al-qasas, kama Allah alivyosema katika surati al-qasas aya 71, qul, sema ewe Muhammad kuambia wao, araaitum, maonaje, in ja'ala Allah alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah, lau Mola wenu atajalia usiku wenye kuendelea mpaka siku ya kiyama, man ilahun ghayru Allahi yatikum bilyai, ni nani asiyekuwa Allah tabarak wa taala atakayewaletea nyinyi pambazuko na asubuhi, afala tasmaun, hamusikii maneno nyinyi? Yani ni kwamba Allah kaapa kwa alfajiri kwa sababu kwa kule kujua ya kwamba lao atataka kuleta usiku mpaka siku ya kiyama, ni nani ambaye kwamba uweza kuleta alfajiri? Hivi leo tukienda tukilala iwe ndio hakuna asubuhi mpaka siku ya kiyama, kwanza uulize rahama ndiki rahama ndiki, hivi tukienda tukilala usipambauke, isingie alfajiri, isingie kesho siku ya Jumanne, yende tu mpaka kiyama kisimame. Ndraha sira ha? Sira kwa nini bila mchana ni usiku tu mchana kuna uhai, jua litapiga miti, miti itatoa hewa, kwa hiyo itakuwa, kwa hiyo mchana ni bora. Wasemaje nawe usiku ulala utaenda shule? Kuna shule mpaka siku ya kiyama, vile begi ulivyolieka leo la vitabu usiliulize mpaka siku ya kiyama, hakuna tena shule. Si hai iwe mpana homework ya mathematics utaifanya, iwe ni usiku sana dan ila yaumil qiyamah. Tayyib, kivyovyote takavyokuwa,
kimcha kunao raha yake. Eh? Mwanadamu kipopote atakapokuwa. Lakini kwamba lao akifanya usiku mpaka siku ya kiyama, hakuna mwenye kuleta asubuhi. Na lao akileta asubuhi nao mchana peo mpaka siku ya kiyama, hakuna yeyote ambaye kwamba anaweza kuleta usiku. Waonaje liwe hilo kisha yuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kifika 12 mambo yamebadilika. Takiatika kwa sababu sio haikitiki. Lakini tunapotaka sisi kwamba ni Mola mwenyewe apangalo ndio lenye kuwa. Kisha akasema wa aqsama Allahu bil fajr. Mwenyezi Mungu kaapa kwa alfajiri, li'annahu kwa sababu hiyo alfajiri yutarattabu alayhi ahkama shar'iyya, fungamanishwa na alfajiri hukumu za kisheria. Mithlu mfano imsaku swaim, kujizuia kwa mwenye kufunga. Fa innahu hakika idha tala alfajr, pindi alfajiri inapotoka, wajaba ala swaimi, huwa ni wajibu kwa mwenye kufunga, ayamsika ni ajizuie. Idha kana sawmuhu fardha, ikiwa saumu yake ya faradhi, au naflan, au ikiwa ni ya sunna, idha arada an yutima saumahu, ikiwa atataka kutimiza saumu yake. Ikiadhiniwa adhana ya alfajiri, ikiwa ataka kufunga, huna ruhusa ya kuendelea na kula. Kisikia adhana. Na hapa sana kwenye kushikwa ni adhana ya pili, kwa sababu adhana ya pili ndio alfajiri ya ukweli, kwa sababu kuna fajrun kadhib, kuna na fajrun swadiq. Kuna alfajiri ya uongo na kuna alfajiri ya ukweli. Alfajiri ya uongo bado hakujapambazuka vizuri. Alfajiri ya ukweli ni kupambazuka kwa uzuri. Alfajiri ya ukweli tuweza tukaipa kipimo hata kwenye adhana ya pili, ni asubuhi tayari shaingia. Hapo mwanadamu kama ni mfungaji, basi astahiki kufanya imsak kwa kujizuia, hana ruhusa ya kula, ikiwa ni saumu ya faradhi na ikiwa ni saumu ya sunna, ikiwa anataka kuendelea na kufunga kwake siku ile. Lakini pia hilo lataka imani. Mwasemaje? Mwasemaje? Taka imani hilo iwe tena hususan Ramadhani. Mwanadamu hupanga daku, na sasa hivi pia tuko kwenye hizi ashru min dhilhijja, huweza kama umepanga daku, na si makosa pia kula daku kwa hili. Lakini ni kwamba panga daku mwenyewe, nitakamfunga siku zote 9 hizi, siache hata siku moja. Ya kwanza twende, ya pili twende, ya tatu twende, ya nne kinuka, mwadhini wa pili ushaadhiniwa, na kibakuli chako cha mahamri tayari liko umekiandaa kwa sababu adaku. Uweza ukasema tafunga 8, sifungi tena 9. Huwezi mwanadamu ukasema nimo saa sini sunna tu, kisha ukasema kwa sababu kifunga hichi chakula hakitoka mpaka jioni, kwa hivyo itabidi mimi kamwage, na nikimwaga itakuwa ni israfu. Inna Allah la yuhibbu al-musrifin. Bismillahirrahmanirrahim. Hutaki kufunga. Ilipokuazimia siku ile kufunga, na ilikuwa hutaki kufunga siku 9, siku ile ukasema hata mimi nitafunga 8 kwa kule kubakia. Hutaka imani kwa hilo. Angalieni thawabu ambalo kwamba zito siku yoyote ambayo kwamba huweza kufanya imani. Munao habari ya kwamba hata kama ustari na mke wako, adhana ya pili ikiadhiniwa, wastahili kushuka. Sitaki kwenda sana watoto hoteli na madarasa, lakini hilo pia tokeni nalo mupate kufahamu hilo. Lakini asema mimi twajizuie, ila arada yutima somahu, ikiwa atataka kutimiza saumu yake. Wayutarattabu alayhi aidha dukhuli waqti sala, na vile vile hufungamanishwa hii alfajiri kwa kuingiliwa na wakati wa swala,
salatul fajr, swala ya fajr, wahuma, na hizo mbili, swala na saumu, hukumani shariani au imani, ni hukumu mbili za kisheria zilizotukufu zilizokubwa. Ndipo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, idha hadaratis swala, swala inapoingia, falyu'adhin lakum ahadukum, ni mmoja wenu asimame kwenye kuadhinia. Wakhtulifa fil fajr, ukawa na ikhtilafu ya wanazuoni, Mwenyezi Mungu aliposema wal fajr alikusudia nini? Sikia sasa hapo, kila mmoja atoa maoni yake na kila mmoja atoa fikra yake. Wasema al-fajr huna, al-fajr hapa, infijaru dhulmatu an-nahari min kulli yawm, ni kule kupasuka kwa kuondokwa kwa giza kwa mchana katika kila siku. Yani ile alfajiri ikiingia asubuhi, ikiingia wengine wasema kusujudu ni hilo. Wakila na kukasema naharu kullu, ni ule mchana wote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wa ubira anhu, na hutafsiriwa na kuzingatiwa bilfajri kwa alfajiri, li annahu awwalu, kwa sababu alfajiri ndio mwanzo wake. Kwa hivyo wasema, kuna waliosema Mwenyezi Mungu aliposema walfajri alikusudia ni alfajiri, giza la potea, mwangaza waingia. Kuna wengine wakasema kusudio la Mungu kusema walfajiri alikusudia mchana wote mpaka jioni, lakini alisema walfajiri kwa kuwa siku huanza na alfajiri, akasema walfajiri. Wakala Katada, Katada sema huwa fajru awwalu yawmi min al-Muharram, ni alfajiri ya kwanza katika siku ya mwezi mtukufu wa Muharram. Minhu tanfajiru sana, kwa sababu hapo ndo huanza mpasuko wa mwaka. Muharram ndiyo Januari katika kalenda ya Kiislamu. Unaelewa? Muharram ndiyo Januari katika kalenda ya Kiislamu. Sasa Katada sema Mwenyezi Mungu aliposema walfajiri kusudio lake alikusudia alfajiri ya siku ya kwanza ya mwezi wa Muharram, kwa kuwa ndio mwaka mpya waingia wa Kiislamu. Wa anhu aidha, na vile vile Katada akasema salatu subhi, Mwenyezi Mungu aliposema walfajiri aliapa kwa swala ya asubuhi. Wakila na pia kukasema Mwenyezi Mungu aliposema walfajiri sabihatu yaumi nahri, ni asubuhi ya siku ile ya Idi ya kuchinja. Li anna Allah ta'ala, hakika Allah tabaraka wa ta'ala ja'ala li kulli yaumi laylatan qablahu, hakika Allah tabaraka wa ta'ala kila siku amejalia usiku kabla yake. Illa yaumi nahri, isipokuwa siku ya kuchinja. Angalia, mtu akikwambia lailatu yaumil jumua, umeelewa nini? Mtu akikwambia usiku wa siku ya Ijumaa itakuwa ni Alhamisi usiku ama Ijumaa usiku? Ha? Nini? Alhamisi usiku. Haya, grupu shakuwa mbili. Kuna wengine wasema ni Ijumaa usiku. Tufike wapi? Ha? Siku badilika magharibi. Kwa hivyo ukisikia usiku wa Ijumaa kusudia na Alhamisi usiku. Kesho ni lini? Ha? Kesho Jumanne. Leo ni usiku wa Jumanne, sio usiku wa Jumatatu. La, ni usiku wa Jumanne. Sasa sema sabihatu yaumi nahri, Mwenyezi Mungu aliposema walfajri alikusudia asubuhi ya siku ya kuchinja. Li anna Allah ta'ala, hakika Allah tabaraka wa ta'ala aliyotakasika aliyotukuka ja'ala li kulli yaumin laylatan qablahu, kila siku Mwenyezi Mungu amejalia usiku kabla yake.
illa yawmun nahar, isipokuwa siku ya kuchinja. Lam yaj'alullahu layla, hakujalia Allah tabaraka wa ta'ala kujalia usiku kablahu, kabla yake, wala laylatun ba'dahu, wala usiku baada yake. Vipi? Wakasema dalia ni anna yawma Arafa, hakika siku ya Arafa lahu laylatani, una mausiku mawili. Fakad adraka alhajja ila tului fajri yaumi nahari, ameidiriki haji mpaka wakati wa kutoka alfajiri siku ya kuchinja. Hapa wanazuoni kusudio lao wasema yaumu nahari, siku ya kuchinja haina usiku kabla yake wala usiku baada yake. Yani ni kwamba siku ya Arafa mtarenga tisia min Dhilhijja, safi, tayib, tarehe tisia nyuma yake mtarenga tarehe nane, sawa. Sasa tarehe nane kwa mfano kwa kalenda tulionao mwaka huu, sawa, twende Arafa itakuwa lini? Jumatano. Arafa sasa itakuwa Jumatano. Tayeb, kwa wale walioanza leo, kwa atakaoanza kesho, Arafa itakuwa lini? Arafa si Jumatano, hii ndio Jumatano. Arafa ni Jumanne, Jumatano ni hii. Na kuna wale walioanza nyuma, Jumatano kwao itakuwa ni Arafa na Alhamisi itakuwa nini? Itakuwa hii. Sawa? Sasa usiku wa tarehe nane, tarehe nane usiku ile huitwa usiku wa yaumu Arafa. Tumeelewana? Usiku wa yaumu Arafa. Tukishaingia ule usiku, asubuhi yake ni yaumu Arafa. Sasa ile yaumu Arafa mchana wote ni yaumu Arafa, na mpaka usiku wake bado huhesabiwa kwamba ni usiku wa yaumu Arafa. Kivipi? Kwa kule kujaliwa ya kwamba Arafa ina lailatani, ina mausiku mawili. Ndipo wanazuoni wakasema kwa hadithi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, alhajju Arafa, ya kwamba mtu akikosa Arafa hakuwa na haji. Alhajju Arafa, ukikosa Arafa basi wewe kuna haji. Kusudio sisi tulioko huko, kusudio wale walioko kule, ukikosa Arafa huna haji. Lakini wanazuoni wasema ya kwamba usiku wa kuamkia tarehe tisia siku ya Arafa, ule ni usiku wa Arafa, na usiku kiamkia siku ya Idi ya kuchinja, na ule usiku nao ni usiku wa Arafa. Kwa hivyo Arafa ina usiku mbili, usiku wa kabla yake na usiku baada yake. Tumeelewana mpaka hapo eh? Ndipo wakasema ya kwamba Allah tabaraka wa taala kila siku amejalia iwe na usiku kabla yake, isipokuwa siku ya kuchinja, kwa sababu siku ya kuchinja usiku wa yaumu Arafa kuinukia siku ya pili ya siku ya kuchinja, ule usiku isaliwa ni wa Arafa. Kwa hiyo kama hukupata kusimama Arafa mchana, ukapata wakati wa usiku mpaka kwenye kuchomoka kwa alfajiri kwa siku ya Idi, mwenye kuhiji atahesabiwa amepata kisimamo cha Arafa na haji yake itakuwa imekubalika. Tumeelewana mpaka hapo? Barakallahu fiku. Waqala Ikrama, na Ikrama sema walfajr, Mwenyezi Mungu aliposema walfajri, inshiqaqul fajri min yawmi jum'a, ni kule kupasuka kwa alfajiri kwa siku ya Ijumaa. Waqala Dhahaku, na Dhahaku akasema fajri Dhilhijja, ni alfajiri ya kuingiliwa na Dhulhijja, kama hii ambayo kwamba tumetoka na wengine kama kwamba itaingia hiyo kesho. Ni Allah Ta'ala, hakika Allah tabaraka wa ta'ala qarna bihi al-ayyam, amefungamanisha pamoja na masiku. Faqala Ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema aliposema walfajri, kisha akasema walayali na ashri, ay layali na ashri min Dhilhijja,
masiku kumi ya Dhulhijjah. Wa qila, na kukasema, hiya al-uyunu allati tanfajiru minha al-miyah, ni ile al-uyun chechen ambao kwamba zinatoa maji. Wa qawluhu ta'ala, na neno lake Allah tabaraka wa ta'ala, wa layalin ashri qala Qatada, hiya al-ashru al-awwal min Dhulhijjah, ni usiku ni masiku ya kwanza kumi ya Dhulhijjah. Atama Allahu li Musa, Mwenyezi Mungu aliyatimiza kwa Musa. Aliyatimiza vipi? Asema katika suratul A'raf aya 142, wa wa'adna Musa 30 laila, na hakipetu sisi tulitoa maagano na Musa kwa siku 30, wa atmamnaha bi 10, lakini tulimkamilishia yeye kwa 10, fatamma miqatu rabbihi 40 laila, basi kawa mkutano wake na Mola wake, kukutana na Mola wake ni siku 40. Nabii Allah Musa ilikuwa ameagana na Mola wake kwenda kupawa Taurati, basi akaambiwa ya kwamba tokupa siku 30. Siku 30 hizi tulia kwanza. Basi vitabu vaeleza alifunga siku 30 hizi. Alipofika siku ya 29 ama siku ile 30, alitoa mswaki akapiga. Alipopiga mswaki, ile harufu ambayo kwamba iliyomchukiza mpaka kaiondoa kwa mswaki, kumbe ni harufu ilikuwa yamfurahisha Allah pamoja na malaika. Kwa sababu harufu ya mwenye kufunga, atyabu inda Allah min rayhi al-misk, yapendeza zaidi na mno kwa Allah tabarak wa taala kuliko hata harufu ya miski. Sisi leo kiketi na mtu ambaye kwamba amefunga, ama kuanzia asubuhi hajapata kikombe cha kahawa, akiyatama kwenye kunena, tunataka kumkimbia harufu mbovu. Lakini harufu ya mwenye kufunga kwa Mola ni harufu nzuri sana kuliko hata harufu ya miski. Sasa Nabii Allah Musa alifunga, kwenye kufunga kwake siku ile ya mwisho, ile harufu yake ilimchukiza, akatoa mswaki akapiga. Alipopiga mswaki akaipoteza ile harufu, basi akaambiwa ya kwamba tutakuongezea siku 10. Sasa ule mwezi mzima ule siku 30, wanazuoni wasema wa 30 hiya Dhulqaada, ilikuwa katika Dhulqaada, katika huu mwezi uliopita siku 30. Wal ashru, na masiku 10, hiya ashru Dhulhijja, ni masiku 10 ya Dhulhijja. Wa qila, na kukasema ya kwamba wa kana taklimu fi yaumi nahri, ikawa siku ya kuzungumza na Mola wake ni siku ya kuchinja. Yani na maana ya kwamba alipawa siku 40. 30 zilikuwa katika Dhulqaada mwezi uliopita, na 10 ni siku hizi ambazo kwamba tuko nazo, ashru awaili min Dhulhijja, masiku ya 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ibn Abbas asema huwa al-ashru al-awwal min al-Muharram, ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Muharram. Lianna akhiruha, kwa sababu siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, yaumu Ashura, ni siku ya Ashura. Wa lisawmihi, na kwa kufunga siku ya Ashura, saumu yake, fadhlun adhim, ni fadhla ambayo kwamba ni kubwa sana. Wa qila, kisha tukasema hiya al-ashru al-awakhir min Ramadan, ni makumi ya mwisho ya Ramadhani. Aqsama Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu aliapia biha, kwa kuapia hayo masiku, lishara biha, kwa utukufu wake, bilailatil qadri, kwa kupatikana lailatul qadri. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume rehma na amani zimshikie, idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan, likiingia kumi la mwisho la Ramadan, shadda al-mizan, ilikuwa kijifunga kisawasawa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aitada ahlahu litahajjudi, akiwaamsha familia yake na wake zake kwa lengo la tahajjud. Uthman asema kanu yu'adhimuna 13, walikuwa wao
wakiadhimisha makumi matatu. Sikilizeni sana. Al-ashru al-awwal min al-Muharram, kumi la kwanza la Muharram ilikuwa kiliadhimisha. Wal-ashru al-awwal min Dhul-Hijjah, na kumi la mwanzo la Dhul-Hijjah. Wal-ashru al-akhirah min Ramadhan, na kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakila na kukasema al-muradu bilayali na ashri, kusudio la masiku kumi hayo, ashru min Dhul-Hijjah, ni kumi ya Dhul-Hijjah. Utlika ala al-ayami layali, na imetafsiriwa masiku kwa usiku, lianna lugha al-arabia wasi'a, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha kwa mbali pana. Yani Mwenyezi Mungu alikusema wal-fajr wa layalin ashr, ametaja mausiku lakini makusudio ilikuwa ni mchana. Kwa nini? Lugha ya Kiarabu ni pana. Kweli lugha ya Kiarabu ni pana. Ngale tukienda kwa lugha yake ya Kizungu na Kiarabu, kuna kitu huitwa singular na kuna kitu huitwa plural. Ndivyo jamani, kidogo kidogo nasi tuliona mlango wa sokoni. Ndivyo hapo eh? Maanake kimfano kipia naweza nikasema boy moja, boys wengi, sio? Lakini angalia lugha ya Kiarabu, kwa wingi haingii kwa wawili, kwa wingi huingia kwa watatu. Naweza nikasema walad, waladani, aulad. Ona mtoto, watoto wawili, watoto. Ona namna ilivyo pana lugha ya Kiarabu. Lakini kwa wazungu boy, boys, wawili ni boys, watatu ni boys, na kuendelea ni boys. Lakini kuna katika lugha ya Kiarabu kwa kupatikana mufrad, muthanna, jam. Hiyo ndio inaonyesha kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha pana. Lugha ya Kiarabu usiku zikawa ni michana na michana ikawa ni usiku kwa lugha ya Kiarabu, kwa namna wanavyoelezea wanazuoni. Lugha ya Kiarabu huweza ikawa wara bi maana amama, wa amama bi maana wara, kama kwenye Qur'ani namna ilivyokuja. Kwa nini? Kwa sababu lugha ya Arabia, lugha ya Kiarabu wasi'a, ni lugha ambayo pana ni pana. Qad tutlaqu al-layali wa yuradu biha al-ayyam, kuweza kukataliwa usiku na makusudiwa ni mchana. Wal ayyam, naweza kukataliwa mchana, yuradu biha al-layali, na makusudiwa ni mausiku. Wa qila, na kukasema al-muradu bi layalin ashr, utajwa masiku kumi, layalin ashr al-akhirah min Ramadhan, ni kule masiku kumi ya mwisho mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amma ala al-awwal alladhina yaquluna al-muradu bi layalin ashr ashru dhul-hijja falianna ashru min dhul-hijja ayyamun fadila, wale waliosimama kwa kusema Mungu aliposema wa layalin ashr, alikusudia masiku kumi ya mwanzo dhul-hijja, kwa sababu makumi ya mwanzo mwezi mtukufu wa dhul-hijja ni masiku bora. Qala fiha an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema kwenye masiku hayo, ma min ayami al-amali as-salih fihinna, hakuna masiku yanayopendeza zaidi kwa Allah tabarak wa taala, ahabu ila Allah, yanayopendeza zaidi kwa Allah tabarak wa taala, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko masiku kumi haya. Qala, akaulizwa mtume, wala al-jihadu fi sabilillah, hata jihadi ya mtume? Qala, akasema wala al-jihadu fi sabilillah, hata jihadi haifiki, illa rajul, isipokuwa mtu, kharaja li nafsihi, alitoka kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, falam yarji min dhalika bi shay, na hakurudi na kitu chochote. Sasa kifungu hiki kinachofuata, kuna wale waliosema Mwenyezi Mungu aliposema wa layali na ashri, alikusudia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dalili yao kasema wa amma alladhina qalu, ama wale waliosema innal murada bi layali al-ashr hiya layali al-ashr ramadhan al-akhirah, walisema faqalu, wakasema innal asla fi layali, asili ya mausiku, annaha layali, ni kwamba ni mausiku, walaisatil ayami, si michana. Waqalu, na wakasema anna layala al-ashr al-akhirah min ramadhan, makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu Ramadhani,
fiha lailatul qadri bala lailatul qadri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema wa layali na ashri, alikusudia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndani yake kuna lailatul qadri, ambao kwamba allati qala Allahu anha, ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameyasemea masiku haya, khairun min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000. Wa qala ta'ala, na akasema Allah tabarak wa ta'ala fi surati ad-dukhan aya 3 mpaka 4, inna anzalnahu fi laylatin mubaraka, hakika yetu sisi anzalnahu, tumeteremsha Qur'ani, fi laylatin mubaraka, katika usiku wenye cheo, inna kunna mundhirin, hakika sisi tumekuwa wenye kuonya, fiha, katika huo usiku, yufraku kullu amrin hakim, kila kitu pambanuliwa kwa mwenye hikima Allah tabarak wa ta'ala, kwa kila kitu kukieka mahala pake. Angalia hili tukiambiwa, inna anzalnahu fi laylatil qadri. Hapa nisikize makini sana. Inna anzalnahu fi laylatil qadri, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Aya nyingine, inna anzalnahu fi laylatil mubaraka, sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku leo na cheo. Qur'ani sisi tuambiwa iliteremka kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 23. 13 Maka na 10 Madina. Lakini wewe tuambiwe kwamba anzalnahu fi laylatil qadri au anzalnahu fi laylatil mubaraka? Vipi mambo haya? Ina maana kila Qur'ani kiteremka kuteremka katika Lailatul Qadri? Sikia vizuri sana. Wanazuoni wasema Qur'ani imeteremka kwa miteremko mitatu. Mteremko wa kwanza wa kuteremka Qur'ani kutoka kwa Allah tabarak wa ta'ala mpaka kwenye Lauhul Mahfuz, kwenye ubao uliohifadhiwa, ni pale Mwenyezi Mungu kusema bali huwa Qur'anu majidu fi lawhi mahfuz. Ukisikia hiyo aya, bali ni Qur'ani tukufu katika ubao uliohifadhiwa, iliteremka kutoka kwa Allah tabarak wa ta'ala mpaka kwenye huo ubao, jumla tan wahida, jumla moja. Sasa kisha ilitoka Qur'ani kutoka kwenye lawhi mahfuz, kwenye ubao uliohifadhiwa, mpaka katika Baitul Isa fi samai dunia, hapa iliteremshwa pia jumlatan wahida, jumla moja. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'ani kwenye usiku ulio na cheo. Miteremko mingapi? Miwili. Wa kwanza kutoka kwa Allah mpaka kwenye Lauhul Mahfuz. Mteremko wa pili kutoka Lauhul Mahfuz ila samai dunia fi Baitul Izza, mteremko wa pili. Mteremko wa tatu uliteremka katika kutoka samau dunia fi Baitul Izza mpaka kwenye kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuja munaja mufarraka, kwa Mtume haikuja jumla tan wahida, lakini miteremko miwili ilikuja jumla tan wahida. Tukisema jumla tan wahida, kitabu kamili, msahafu kamili. Miteremko miwili iliteremka, kitabu kishakamilika. Lakini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika Baitul Izza mpaka kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ilikuja vipande vipande. Ni itoke jambo aya ishuke, ama aya itangulie jambo. Litoke jambo, aya iko tayari kwenye kulitibu lile jambo, au litoke jambo kisha teremke aya kwenye kutaka kulitibu lile jambo. Mfano, anna rajulan min al-ansar latama imra'atahu, mwanamume mmoja wa Ansar alimpiga mke wake. Huyu mwanamke alikuwa anapaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taltamisu al-qisas, anataka kulipiza kisasi kwa kule kupigwa na mume wake. Ya Rasulullah, mume wangu kanipiga,
wanambiaje kwa hilo? Vitabu vasema mtume akamwambia, nenda kamlipize mume wako. Hapo hapo katereka aya kutoka kwa Mungu mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala ta'jal bil Qur'an min qabli an yuqda ilayka wahyu. Hey Muhammad, usiwe na pupa na Qur'ani kabla Qur'ani haijakupa ufunuo wake. Yani na maana kwa hilo nilomwambia makosa, si hapo hapo ikateremka aya ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dihim wa bima anfaqu min amwalihim, mpaka mwisho aya akarejeshwa mwanamke kuambiwa huna ruhusa ya kwenda kulipiza mume wako. Angalia imeteremka aya baada ya tokeo. Sasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ilikuwa yateremka, lakini kwa vipande vipande mpaka msahafu kakamilika kwa miaka 23. Kwa nini iwe hivyo? Wanazuoni wanasema kwanza kwa kujenga imani za waumini kwenye kuamini kwao. Pili, kuna watu wanasema lau Qur'ani ingeliteremshwa jumla moja kwenye kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume angelizimia, mtume angelikufa kabisa. Asingeweza, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema lau anzalna hadha al-Qur'an ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah. Lau Qur'an tungeliteremsha kwenye jabali, basi lingesagika sagika kwa kunyenyekea na kumalizika kwa kule kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wanazoni wakasema moyo wa mtume na jabali gumu lipi? Jabali gumu kuliko hata moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa jabali linaweza likasagika, moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiko kwenye kusagika kabisa. Kwa hivyo akawa anateremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipande vipande. Jabali ikiwapata taabu, moyo kitu gani? Angalia mfano katika haya madhambi tunayotenda na madhambi tunayoyafanya. Kuna hadithi wengine wameipinga, lakini yasemekana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nazala al-hajarul aswad, limeteremka jiwe leusi min al-janna, kutoka peponi, wa huwa ashaddu bayadan min al-laban, nalo lijiwe leusi lilikuwa leupe kushinda hata maziwa. Fasawadatuhu khataya bani adam, lakini likafanywa leusi kwa madhambi ya wanadamu. Washirikina wakati wao huko ujahilia, lile jiwe liliyoko Maka lilikuwa leupe kuliko hata maziwa, lakini kwa madhambi yao wakalifanya jiwe kuwa leusi. Mwanadamu akiamua kuasi, huasi. Mwanadamu akiamua kukufuru, ukufuru. Hufanya mwanadamu mpaka katoka kwenye mipaka ya Mungu na mpaka kwenye kujisawa. Mwanadamu si ni bora kuliko nyama? Mwanadamu si ametukuzwa? Mwanadamu si amekirimiwa? Lakini angalia, huja akafanya mambo Mungu kisha kasema kala naam bal hum adhallu, kama wanyama bali wao wapotevu zaidi kuliko hata wanyama. Huwezi kutaka kustarehe na kuku kisha ikramu yako kwa Mungu ibakie, hakuna hata siku moja. Kosenke hivi walivyo bure wanawake, namna wanavorai na kukongoea kwenye mitandao, ukifungua saa zote mpaka maustadha wanatoa darasa kwa wanawake, wapeni ruhusa umezeni waongeze wake, peni ruhusa umezeni waongeze wake, wanawake wamekuwa wingi, hakuna nafasi. Ingawa walitaki hilo hivi, mimi kuna wananisikia huko majumbani nasema darasa shaharibika, hiyo ameanza vizuri shekhe, lakini sasa utuhudhi takuwa ingine hulani, kwa sababu hilo ni jambo ambalo kwamba hawako radhi nalo.
na jambo ambalo kwamba halitaki. Kuna kisa kimoja, shehe mmoja alitoa kwa masala haya haya ya masala ya kutoa nafasi ya waume kwenye kuongeza. Basi baada ya darasa kawa wahujiwa baadhi ya wanawake, kambiwa kwamba wasemaje kuhusu darasa la leo lilikuwa lahimiza kwenye waume kuongeza. Basi wanawake kalisifu, ah, mashallah, mashallah, darasa, darasa, kisia darasa, darasa, darasa zuri. Kama mtu aende harusini kisha umwambie wali wali ama wali, akwambia wali wali, akikwambia wali wali, yani ndipo mkula kumwaga. Umeelewa na eh? Halua halua ama halua, ah, halua halua, yani halua tele, halua nyingi. Kwa hivyo darasa, darasa, yani darasa lilikuwa zuri na darasa kila kitu mahala pake, mashaallah. Kaulizwa, umenisifu darasa, tatoa ruhusa mume wako angeze mke? Kimya. Mama, tokuuliza darasa unasema zuri, kwa hivyo ni ruhusa mume wako aongeze? Sitaki. Atendesha kichwa, akapawa swali, akaambiwa, waonaje kwenye mume wako kuwa na mke mwingine usiku amelala na wewe uko peke yako kitandani kwenye nyumba nyingine? Kwa hilo au kwa la pili, mume wako afe katika haya mawili ni afadhali lipi? Akasema ni afadhali afe, nyumba yetu iko karibu na makaburi, tachilia dua kila siku, kuliko sononeke peke yangu kitandani kwa mawazo kwa kuwa amelala na mwanamke mwingine. Hilo ni jambo ambalo kwamba hawalitaki na ni jambo ambalo kwamba hataki hata kusikia. Kwenye mfano ukipigwa kama huo, tayari wao utaka kuleta balaa na tayari wao utaka kuleta mambo yasiyostahiki kufanya. Lakini angalia kwenye mitandao, saa zote ukifungua utaona wanawake wapeni ruhusa waume zenu, wapeni ruhusa waume zenu. Lakini pia waume, nataka kuambia wanawake wasema, sisi hatukatai kuolewa, lakini wanaume hawana uadilifu. Wanaume hawana uadilifu, na kweli wengi kati ya waume sasa hivi la mathna wa thulatha wa ruba wamenifanya ni fashion tu, lakini mmoja kutoa nywele nyeupe. Mmoja katika swahibu wangu namwambia, vipi kwenye kuongeza mke wa pili? Anaambia, shekhe, huyo mmoja ndio naye, lau ningeweza kumgawanya kumfanya nusu ningemfanya. Kulingana na maisha anapokwenda mbio na kulingana na anapompeleka mbio, lau ningeweza kumgawanya ningemgawanya, wacha la kuongeza. Sasa kwa wingi kuwa wanawake, mwanadamu akaja akajisahau mpaka kukosa wake, akamfanya mke kuku, akamfanya mke kuwa ni kondoo la mbuzi. Kuna watu kufuru mpaka gofuru, gofuru mfanye gofuru kuwa ni mke. Watafuta nini kwa Mungu? Kwa riziki ya halali watu hufanda, wewe ufanya gofuru kuwa mke? Lakini ni kule kwenye kupotea kwake mwanadamu mpaka kajisawa. Lakini kwa haya haya madhani, ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liliteremka jiwe leusi kutoka peponi likiwa leupe kuliko hata maziwa. Lakini kwa makosa ya wana wa Adamu ikafanya lile jiwe kuwa leusi. Mwana mwanadamu, ila Mwenyezi Mungu kusema, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ah, hakika zimemea kutu nyoyo zao kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Hasan Basri alisema, huwa dhambun ala dhambi hata yaamal qalbu wa yamut, ni mwanadamu kutenda madhambi mpaka moyo wake kufa na moyo wake kuja upofu kwa kule kutu kwenye kujaa katika moyo wake. Mwanadamu akiamua kukufuru, hukufuru vilivyo na ni hatari kwa Allah tabaraka wa taala. Na naam, kwa hivyo zote ni katika hoja
walizokuwa kizitoa wanazuoni. Sasa tumepata ya kwamba kwenye miteremko mitatu ya kuteremka Qur'ani tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye mteremko wa mwisho ulikuja kwake kwa vipande vipande, kwa kule kwenye kuwa moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hauwezi kuwa sawa na jabali. Sasa kuna wale waliosimama kwa kusema walayali na ashri, makusudio ni masiku kumi ya mwisho mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa ndani yake kuna Lailatul Mubaraka, kwa kuwa ndani yake kuna Lailatul Qadr, ambapo kama khairun min alf shahr, usiku huo huo fiha yufraq kullu amrin hakim, kila kitu pambanuliwa hapo. Angalia maisha yetu tutakavyoishi. Kwa mfano una miaka 60 kwenye kuishi kwako na kwangu na kwetu, ile huwa tayari Mwenyezi Mungu kashapanga kwa kila kitu chako, Mwenyezi Mungu ashakupangia. Lakini ikifika usiku wa Lailatul Qadr, hutolewa bajeti ya mwaka mzima. Mwaka huu watakufa watu milioni 7, mwaka huu utazaliwa kadhaa, mwaka huu chakula chako ni kadhaa, mwaka huu pumzi zako ni kadhaa. Yani kila ikifika Lailatul Qadr, hutolewa bajeti ya mwaka kwenye kupatiwa wanadamu. Sasa hapa kataka kusema walayali na ashri, Mwenyezi Mungu alikusudia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tafsiri nyingi tulizozitoa, je, usawa uko wapi na ni ipi tafsiri tegemewa? Wasema wanazuoni aqsama subhanahu bilfajri, Mwenyezi Mungu ameapa kwenye kuapia alfajiri, kama aqsama azza wa jalla bisubhi, kama alivyoapia Allah tabaraka wa taala kwenye kuapa kwa asubuhi. Wasubhi idha tanafas, na asubuhi pindi inapoingia. Falmuradu bi, kusudio alfajr, ni alfajr. Hadha qasam, hichi ni kiapo. Aqsama rabbuna jalla thanahu bilfajri, Mwenyezi Mungu aliapa kwenye kuapia alfajr. Wa huwa fajrun subhi, ni alfajiri ya asubuhi. Wa layali na ashr, na masiku kumi, hiya layali ashru dhilhijja, ni masiku kumi ya mwanzo ya dhilhijja, ni ijimai alhujja, wa mkusanyiko wa hujja zote, min ahli tawili alayhi, wa watu waliotoa tafsiri wa layali na ashr. Kwa hiyo tafsiri zote tulizozitoa, lakini tafsiri tegemewa wa layali na ashri ni masiku kumi haya tulionayo ya Dhulhijja. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema inna al-ashra, hakika masiku kumi, ashara al-udhhiya, ni masiku kumi ya udhhiya. Wal-watr, na kule Mwenyezi Mungu kusema wal-watr, asema yaumu arafa, ni siku ya arafa. Wal-shafi, na shafi yaumu nahari, siku ya kuchinja. Kwa hivyo tumepata ya kwamba Mwenyezi Mungu aliposema walfajiri, kaapa kwa alfajiri. Walayali na ashri, ni masiku kumi ya Dhulhijja ya udhhiya tulionayo. Walwatr, tumepata ya kwamba ni siku ya Arafa. Washafi, tumepata ya kwamba yaumu nahari. Angalia kitu witri kwa lugha ya Kizungu ni odd number, na ukisikia hii washafi ina maana even numbers. Odd numbers are numbers which are not divisible by 2. Even numbers are numbers which are divisible by 2. Ndivyo sivyo? Kwa hivyo ina maana kwa Mwenyezi Mungu kwenye kuapa kwake aliposema walwatr, kusudio lake lilikuwa ni yaumu Arafa, na yaumu Arafa ni tarehe 9, 9 yake mara 2. Sawa? Aliposema ashaf, Mwenyezi Mungu alikusudia yaumu nahri, siku ya kuchinja, na siku ya kuchinja tarehe 10. Tarehe 10 yagawanyika mara 2, ina maana 5 huku na 5 huku. Sasa muhadhara ulipobakia, sijui mtaniambia vipi, nataka kusikia kutoka kwenu. Kesho tujeni kwa muhadhara ili tuangalie hii Arafa, kwa nini itwe Arafa, na hii Arafa ina nini Arafa, na kwa kila mmoja anataka kutoka kutoa tafsiri yake kuhusu Arafa,
nataka kusikia kuhusu kwenu. Mkisema tuje, kesho tutakuja tumalize mhadhara wetu. Mkisema la, tungoje mpaka Jumatatu itakaokuja, pia tutangoja mpaka Jumatatu itakaokuja. Mwatakaje? Tuje. Hamtainusha mikono juu. Wangapi tuje, wangapi tusije? Hao watu wakuja. Majority should win. Sio? Minority should fall. Unaposema? Wingi wapewe na kidogo wafuate. Inshallah bismillahir karim. Kesho tutakuja kumalizia muhadhara wetu kwa pale tulipobakisha, Mungu akituafikia inshallah. Musikose fursa kama hizi, kwa sababu ni moja kati ya amali saleh ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kwenye sisi kufanya. Kiasi cha dakika 3 mpaka 5. Swali lolote kulingana na muhadhara wetu wa leo? Naam. Kwa idi ya leo, kuna walioanza leo, idi yao itakuwa Jumatano. Kuna na watakaoanza kesho, idi yao ni Alhamisi. Sawa? Ni kwa hii mizozo tulionayo. Lakini ni kwamba tuweza tukasema ya kwamba kwa zote kuna hoja. Kila moja anategemea dalili zake. Kuna wanaosema kama kwenye Ramadhani, tatizo liko kwenye kuonekana kwa mwezi kwa watu kutokuwa mwezi popote utokapo, na kuna watu kutokuwa mwezi kwa kutoka kwao mwezi. Hapo ndo penye tatizo. Lakini kimimi nasema kote kuili, kila mmoja ana haki yake na kila mmoja ana hoja yake. Lakini kimimi msimamo wangu, mwezi wa popote. Kwa hivyo mimi nimeanza leo kwa kuwa mwezi ulionekana subia jana, na idi yangu Mungu akipenda itakuwa Jumatano na Arafa yangu itakuwa siku ya Jumanne. Lakini watakaoanza kesho, nasema ya kwamba naheshimu maoni yao, kwa sababu ni msimamo huko katika vitabu na ni dalili, na elimu ni bahari kwa kila mmoja huona kadri atakavyojaliwa na Mola wake. Barakallahu. Naam. Ndiyo, kabisa, ndio sasa kimsimamo wetu kwa kusema mabari moja. Ni kuli wasimama kwa Arafa, sisi huku kufunga. Kwa hivyo, hatuna budi kufuata mahujaji. Wao wakisimama Arafa, sisi huku tofunga, na siku ya pili tunainukia mabari hili. Tumelewa na? Barakallahu. Naam. Auliza darasa kesho itakuwa baada ya salatul magharib. Kusudio lake hicho mkinaya, kusudio lake tukija darasani tutafuta saa ngapi? Ndio sivyo? Barakallahu fik. So magharibi wakati watu wanaenda kufuturu, na wingi wakati ya watu kesho tutafunga. Sasa basi, biidhnillahi karim, kwa hilo liouliza vizuri sana, tufanye ni alasiri, mutawala, watu takuwa kwa kazini. Ni tuamue kwenye tufungue mwadhini, tuketi, paka badalisha yetu kafuturu. Lakini uzuri nao, wala siyo taklifu kwenu, inshallah, tukamilishe kwa siku ya kesho. Kwanzia Jumatano, inshallah, tutaendelea vizuri. Takwenda kufuturu, sawa, barakallahu. Na, ewa, siku ya idi haina usiku. Tumelewa na? Sasa Mwenyezi Mungu katika yaumu nahari haina usiku. Kwa sababu gani? Usiku wa kuamkia siku ya Arafa ni usiku wa Arafa.
na usiku wa kuamkia siku ya Idi ni usiku wa Arafa. Kwa hivyo Arafa ina lailatani, ina misiku miwili. Kwa hivyo Yaumun Nahr ndio siku pekee ambapo kwamba haina usiku wake ama usiku kabla yake. Barakallahu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim. Allahumma ja'al hadhihi jama'atana jama'an marhuman wa tafarraqana min ba'dihi min yadil ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wasli ibadah baina wa adina subuh salam. Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab an-nar. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran wa jazakumullahu khairan jazakum.